Wanakinamama wanasema unajiseti mapema na kuwa tayari mapema, ikifika Desemba tarehe hiyo ambayo tutajilishwa muda si mrefu, unakuja ukiwa uko sawasawa, uko tayari. Kinamama, asanteni sana kwa kujipanga mapema. Najua wanaume mtaelekezwa sisi tutakaa sehemu gani, lakini wamama wamejipanga mapema. Wapigieni kinamama makofi. Nafikiri ilionekana vizuri, ilionekana vizuri, ndio hiyo. Tumeambiwa ni shilingi 750 na niambiwa nisome hayo maandishi yameandikwa hapo chini. Nasema SK Diocese of Taita Taveta, utuonyeshe matendo yako sisi watumishi wako na uzao wetu. Zaburi ya 90 fungu la 16. Asanteni kina mama, Mungu awabariki. Rangi nyeupe pia iko, huu ni mtandio. Mtandio mzuri kabisa, rangi ya white, official opening of SK St. Peter's Cathedral Voi, na imechorwa hapo. Utuonyeshe matendo yako sisi watumishi wako na uzao wetu.